Habari za muda na katika mahumu mtazamaji wa Clouds TV. Asante sana kwa kuchagua Clouds TV. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na kama kawaida kila Jumanne huwa tunakutana. Taekwondo kipindi ambacho tunakiangalia kwa sasa na kinahusiana na mambo yote ambayo yanahusiana na filamu. Na ninaposema filamu hata wasanii ni sehemu ya filamu. Hivyo matukio ambayo yanaendelea kuhusiana na wao, mambo ambayo yanasemwa kuhusiana na wao, sio kila siku utapata filamu lakini siku nyingine ni stories zao na vitu vingine kama hivyo. Lakini siku ya leo ukitaka kujua ni nini na nini ambacho kipo kwenye Taekwondo, endelea kuwa na mimi. Take one and action. Katika tasnia ya filamu tumeona kuna vipaji vipya kila siku vinakuwa vinaongezeka na kiukweli kabisa siku ya leo napenda kutoa pongezi kwa wasanii wakubwa kwa kuweza kusupport vipaji vipya tofauti tofauti ambao vinakuwa vinaongezeka kila siku kwenye filamu na wanakuwa wanafanya vizuri na baadaye tunakuwa tunawatambua kama mastaa wakubwa, lakini ni watu ambao wametolewa na wasanii hao hao wa filamu ambao tayari walikuwa wameshatangulia kuanza kufanya kazi. Labda nikianza kwa mtu kama marehemu Steven Charles Kanumba, kuna watu wengi sana ambao wametoka kupitia mgongo wake. Nazungumzia kwamba yeye ndo amewatambulisha kwenye game ya filamu. Kianza na wale watoto ambao ameshawaigiza nao kwenye filamu tofauti tofauti, wakina Jennifer, wakina Patrick na wengineo. Lakini vile vile ukija kwa mtu kama Wema ambaye tunamwangalia sasa hivi kama star mkubwa wa filamu, ni mtu ambaye ametoka kupitia mgongo wa Kanumba. Ukija kwa mtu kama Shaz Sadri ambaye aliigiza kwenye filamu ya Moses na nyinginezo, ni watu ambao wametambulishwa kupitia Kanumba na wengineo ni wengi sana, siwezi kuwataja wote. Lakini si Kanumba peke yake, mtu kama Vincent Kigosi vile vile Ray ameshatoa vipaji vingi vipya ambapo leo hii tunawaona kama ni mastaa wa filamu, lakini mtu wa kwanza kuwatambulisha ni yeye. Ukija kwa upande wa Jacob Steven JB vile vile anafanya hiyo kitu na huwa anatoa watu wapi ambao anakuwa anashirikiana nao kwenye filamu. Mtu kama Cloud na wasanii wengine wengi wengi wakubwa wakina Richie, wakina Cheni na wengineo. Lakini kama umechunguza katika vipaji vingi vipi ambao vinakuwa vinasupportiwa na wasanii hao wakubwa ambao wengi naweza nikasema ndio wametangulia na wanafanya kazi kubwa zaidi, wanafanya kazi mara nyingi zaidi kuliko wengine, wengi ambao wametolewa ni wasichana. Yani wasichana ni wengi zaidi kuliko wavulana, sio kama umenielewa. Yani wengi tunawaona ambao ni mastaa wakubwa ambao wamepitia kwenye migongo yao ni wasichana kuliko wavulana. Yani wavulana ni wachache sana ambao ni vipaji vipi vinavyokuja na vina last na vinaendelea kupewa kazi na kupewa kazi. Labda kwa nini, kabla sijarudi na kitu ambacho kinasemwa, hebu tuwasikilize wao kidogo watueleze kuhusiana na hilo, lakini vile vile nitarudi na wewe kuongea kidogo kuhusiana kitu ambacho inasemekana. Take one and action. Niseme kwamba kwa nini wasichana wanakuwa ni wengi, awali ya yote ni kwamba maproducer wa kiume wako wengi sana kuliko wanawake. Na kwa sasa inaonekana kwamba wale wasichana walio supportiwa na madirector wameonekana kwamba wengi ndio wameweza kuwa na wao maproducer. Hii imetokana kwa sababu kama nilivyozungumza awali kwamba wanaume tumekuwa tuko wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo ina maana tumesaidia sana wanaume na tumesaidia sana wanawake. Lakini mwisho wa siku imeonekana kwamba wanawake ndio wako wengi kuliko wanaume, ni kutokana kwamba hawa wanawake wenyewe before hawajawahi kuwa wengi. Na mpaka sasa ninapozungumza hapa jua kwamba wanawake wameonekana wengi na wao wamekuwa sasa hivi ni maproducer, lakini bado hawajafikia ule wingi wa maproducer wa kiume. Take one and action. Inavyosemekana sasa, umeweza kusikia tu baadhi, lakini inavyosemekana ni kwamba wasanii wengi wa kiume wanakuwa hawapendi kusupport vile vipaji ambavyo ni wanaume wenzao. Kwa maana ya wale wavulana ambao wanachipukia huwa hawapewi support kubwa kama ambao anaweza kupewa msichana. Yaani msichana akienda akiomba kupewa support kwenye kutoka, anakuwa ni rahisi sana kumsaidia kuliko mvulana. Inasemekana hivyo, na sababu kubwa inasemekana kwamba wanaogopa kufunikwa. Wanaogopa kutambulisha vipaji vingine ambavyo vitakuja kuwa vikubwa zaidi, hivyo nafasi yao ya wao kuendelea kwenye game wanaofia kwamba itakuwa itapotea. Ni kweli ama si kweli? Tuwasikize wao inavyosemekana. Take one and action. Hiyo naweza nikasema kwamba sidhani kama iko sawa kama wanavyoweza kuizungumza watu, kwa sababu mwisho wa siku kwamba si kweli kwamba maproducer wa kiume kwamba labda wanahofia kwa namna moja ama nyingine kuweza kukuza vipaji vya wa kiume ili kuweza kuzidiwa na wasanii wa kiume. Hapana.
Kwa sababu mneza nikakupa kama mimi mfano wangu nimeshainua zaidi ya watu watatu kwa wanne kwa sasa na ambao sasa hivi wengine wamekuwa na mamlaka yao. Kama utakumbuka kwamba nimemuinua huyu kijana mmoja anaitwa Suleiman Baraf. Yule alikuwa ni msanii wa kawaida lakini alikuwa niko naye sambamba toka kabla hajaanza kuwa ni msanii wa kufahamika. Sasa hivi anafahamika na ameweza kuwa director na sasa hivi anamiliki kampuni yake Suleiman Baraf. Tukitoa Suleiman Baraf vile vile kuna msanii mwingine wa kiume anaitwa M2. Na yeye alikuwa ni msanii wa siku nyingi lakini kupitia filamu ya Toba ilipelekea kwamba na yeye sasa hivi anamiliki mkataba wake wa kazi. Tukitoka msanii wa M2 kuna msanii mwingine sasa hivi anachipikia anaitwa Awazi Omar. Awazi Saleh. Tumeelewana naye vile vile naye anakuja. Kuna mwingine huyu China. Naye ametokea katika Selo film na anakuja kwenye shahada. Kwa hiyo still kwamba hao ni kwa wangu mimi. Tuna Ray vile vile naye ameshainua vipaji vingi vya wanaume na vile vile JB ameshainua vipaji vingi vya wanaume. Hizi ni propaganda tu za watu ambao wanaweza kusema kwamba labda wanazungumza vitu kwa hisia zao. Lakini si kweli kwamba maproducer wa kiume labda wanahofia kuinua wasanii wa kike zaidi kuliko wanaume ili kuhofia labda kuzidiwa viwango. Hapana. Mimi Daraza Maraja nataka nikwambie kitu kimoja. Wa kwanza siku zote ni wa kwanza na ni wa pili ni wa pili. Hata ufanyeje hawezi kutokezea Cloud wa pili, hata ufanyeje hawezi kutokezea JB wa pili, hata ufanyeje hawezi kutokezea Ray wa pili ama Richi wa pili ama Kanumba wa pili. Kama mpaka leo tunaona mfano hai kwamba marehemu Kanumba ameshafariki, kuna mtu tumeweza kumuona kama Kanumba wa pili? Hapana. Tuna mtu kama msanii mzuri almarehemu Sajuki? Tuna Sajuki wa pili? Hapana. Kwa hiyo ina maana watu wasihisie hivyo. Take one and action. Hii fani si ya kila mtu. Hii fani ni ya watu ambao ina wito. Kwamba wewe umekuwa muigizaji basi tayari umeshakuwa na wito kwamba umekuwa muigizaji. Haiwezekani kwamba kila mmoja awe muigizaji. Hatuwezi kwamba kila mmoja akawa daktari, kila mmoja akawa kiongozi, kila mmoja akawa nani. Ama sivyo? Kwa hiyo ina maana hii fani ina wito. Kwa hiyo ina maana kama haujaitwa kwenye hii fani, usivamie. Na utakapokuwa umebahatika kuingia kwenye hii fani tena usiwe na maneno fulani fulani ambayo yanakuwa hayapendezi. Hii fani ni ya ushindani, tumia kiwango chako lakini unajua hii tuhuma. Mimi nishai kusikia rumors kwa watu wengi wanazungumza wa nje. Hasa hawa wanaochipikia sasa. Oh, wasanii wa zamani wanatuhofia utawazidi. Wewe utamzidi nani? Kwa kitu gani kikubwa ambacho ulichokuwa nacho utakileta kigeni ili Mtanzania akikitazama anaona hichi kitu fulani hakijafanyika? Hapana, mambo mnaleta ni yale yale. Kwa hiyo ingieni kwenye fani kwa heshima na adabu. Hakuna mtu ambaye anahofia kitu. Cloud atabaki kuwa Cloud, Ray atabaki kuwa Ray na JB atabaki kuwa JB. Wacheni mambo yenu hayo, fanyeni kazi iliyowaleta. Hakuna umbea wala majungu hapa. Haina shobo hii. Take one and action.